Maajabu, maajabu. Mtu kama Karonzo Musyoka. Alo ya Tony. Anajua siasa ni nini. Mzee Raila Odinga. Alitoka Azimio kitambo. Aliona ni upuzi. Mzee Raila Amolo Odinga. Amepanga watu yake. Ako kwa serikali. Amesema sitaki kulitaya nikiacha watu opposition miaka hii. Amewaingiza, amewaachia Ruto. Wajaruo wote wako serikali. Nyinyi mnapiga peka, mnapweka pweka hapa, hakuna kitu. Eh? Ni nani? Navy commander saa hii ni mcharuo. Attorney general ni mcharuo. Financiers ni mcharuo. CS for energy ni mcharuo. Ala? Ala? Eh? Arafu, na yule mama wa Royal Society of Kenya. Alianziwa vizuri Ruto akamchagua asimamie tu mengine. Akakataa bila kuchua. Ala, wacharuo wako kwa serikali. Internal security PS, Omoro, ni mcharuo. Wacharuo wako kwa serikali. Wengine hapa mnatanganya ati Azimio, Azimio. Raila anakuja huko, anakatanganya na yeye hako kwa serikali. Ai, ai, Karonzo. Ni kitu kidogo. Karonzo, kuna kiti cha ugavana. Kiti cha ugavana, Kitui. Huyo Malomba analitaya. Hiyo ndiyo nafaa kusimama. Hii ya upresidence ni kubwa kwako. Ni kubwa. Aye, Cosmo, kibijumba Choy. I approve this message 100%. Ndani, ndani. Mbaka imeni.